Jamani, jifunzeni kumfungulia mlango mapema jamani. Boss. What's up? Big boss. Tutakuwa na mazingira ya kumpoa. Akija kwako. Angel. No, this is office, eh? Tutakuwa na mazingira ya kumpoa. Akija kwako. Angel. No, this is office, eh? Hali gani shabiki wangu, karibu tena kwenye channel. Kwenye channel hii ya Fema Love Media, hapa ndipo kituo cha habari motomoto za wasanii wote Afrika nzima na Afrika Mashariki. Shabiki wangu, kama wewe ni mgeni hapa, usisahau kuibonyeza alama nyeusi iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ndipo uweze kupata video zangu kila wakati ambapo nakuwa nazi-upload. Haya, kama wewe ni mwenyeji, karibu sana, comment, like na kushare video hii, pia itizame video hii hadi tamati. Shabiki yangu kutoka kwenye video na wamuona ni Nasib Junior. Nasib Junior ni mtoto wa Diamond Platnumz aliyemzaa na mzazi mwenza kwa jina la Tanasha Donna. Alienda kule Tanzania kukaa pamoja na babake. Na baada ya kukaa na babake hapo, amekuwa akionekana sana kuwa na ukaribu na babake mzazi ambaye ni Diamond Platnumz. Pia ameonekana kuwa na ukaribu na mama Dangote ambaye ni bibi yake Nasib Junior. Ni hayo tu kwa sasa, tukutane tena katika video nyingine wakati.